General Commander. My friend. Unaonaje history ya kutuma fare? Haiwezekani. Thank you, of course. Makofi. Dem fulani ameniomba fare nikakata kutuma alafu anaita press. Ona huyu sasa. Mimi ni Kikuyu. See my hair? See my color? Dismiss. Bima abaye babangu suti. I have my grandfather who I love so much. Hi, Guka. Your bloody hell. Anapenda ngombe. Kumbabu. Ngamia 39. Stop it. Ikitu imetufinya. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Ah, wewe ndio umeweka hii kitu kama sheria. Eh. Dismiss. Wewe unaweza sasa uko na pesa bwana. Mimi ni kuweka naweka kidole. Kijana bongo lala. Mwenye upendi kujituma. Wewe ndio unafanya 254 sote. If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through the corners. We've been here before. Wananchi wataamua. Stop wasting your time. Stop wasting your good time. Siwezi nikaogopa. Nitakupiga kofi utaamini macho yako. Mimi nimepata mwingine mrembo hajawahi niomba fare. Hebu muangalie. Oh. Anaitwa Marion. Mimi ni virgin. Hey, ni sawa? Mimi ni virgin. Allah. Allah. Fungua macho na ufikirie. Continue. Kazi hii ya kuchimbua. Toka nje. Tuende. Pisha. Tutasoma sisi tu kwa magazeti.